Falsafa ya Mpango Media, ukisomewa na Smish Barbuso. Hebu tuone swala hili linalokwenda kinyume, ambapo huwa chukizo swala hili la mahusiano jinsi ya moja limekita mizizi. Hata hivyo, kufikia sasa takribani mataifa 30 duniani, hasa Europa na Marekani, yamepitisha sheria ya kuhalalisha mapenzi ya jinsi ya moja, ambapo ushoga na usagaji umekubaliwa na hata kufanya harusi makanisani. Barani Afrika kuna imani zaidi ya 85% za dini mbalimbali, Wakristo kiongoza kwa 45%, Waislamu 40% ya idadi jumla. Meza ya sepetuko inaikumbusha Sodoma na Gomora ya sasa kwamba swala la dini na imani potovu ina makatazo yake. Yapo mafundisho kuhusu mema na mabaya, kuhusu yanayokubalika na yasiyokubalika. Aidha, tunasema kuwa kuna tofauti baina mnyama na binadamu. Mnyama aidha ni kiumbe hayawani, yani haya hana, utembea uchi bila kuona haya. Mnyama aidha hajui mema wala mabaya, binadamu anajua. Sababu ni kwamba hawana akili timamu kama binadamu. Kwa mara kadhaa sasa, Rais Uhuru Kenyatta amejitokeza kuilinda maadili ya Wakenya na utamaduni wao. Mwaka 2015 kwa mfano, alimwambia Barack Obama alipoizuru Kenya kwamba mjadala kuhusu mapenzi ya jinsia moja hauna manufaa kwa Wakenya. Rais Yoweri Museveni wa Uganda, hayati John Pombe Magufuli wa Tanzania, alikuwa rais wa Zimbabwe hayati Robert Mugabe, vile vile wamekuwa wakiwakabili kwa cheche za maneno wageni wanaoshinikiza mahusiano ya jinsia moja kupitia mlango wa nyuma. Mfano, kujidai kuja kutoa misaada na mafunzo fulani barani humu, kisha kijanja kupenyeza mafundisho ya kupotosha. Takribani mataifa 34 barani Afrika hayaruhusu vitendo hivi. Nchini Sudan, Somalia na Sierra Leone, adhabu ya vitendo hivi ni kifo. Nchini Uganda na kaskazini mwa Nigeria, mhusika anaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Aidha, tunawaambia wanaoshiriki kongamano hili waje na mafunzo yanayojenga kimaadili, mfano namna ya kukabiliana na ukeketaji, wasidhubutu kubomoa utamaduni wa Kiafrika, wasitumbukize Kenya katika uozo wa ushoga na usagaji jinsi ilivyo nchi za Afrika Kusini na Cape Verde. Iwapo dini haina manufaa katika taifa zenu, wa Kenya bado wanathamini imani na wanafahamu yaliyochukizwa kwa Mungu. Jina langu ni Smish Barbuso.